Tunazungumzia sasa certified seeds potatoes. Certified seeds ni kusema mbegu ambazo zimefanyiwa ukaguzi na mamlaka husika, yani KEPHIS, na zikadhibitishwa kuwa bora za kupeleka shambani kwa shughuli ya kupanda. Hizi mbegu ni kwamba hazina ugonjwa yoyote, hazina pest yoyote ile ambayo inaweza kuadhiri mbegu ikiwa pale shambani, na hivyo basi tuna uhakika wa kupata mazao mingi kama mbegu ni safi kuliko mbegu zile ambazo hazijadhibitishwa. Na pia utakuwa na ubora kwa shambani bila kutumia madawa mingi, kwa sababu tayari umepanda kitu kilicho safi. Na pia kwa kuwa hiyo mbegu itakuwa safi, itatoa mazao yanao ubora kubwa sana kukubalika sokoni kwa wale ambao wanafanya processing na pia wale wanakula kawaida kama chakula ya nyumbani. Sasa utajuaje kwamba mbegu ni certified? Ili ujue mbegu ni certified, lazima mfuko ulio na hiyo mbegu uwe na lebo ya KEPHIS. Na hiyo lebo itakuwa inaonyesha aina ya mbegu, kama ni mbegu ya Mantu ama ni Makis ama nyingineo itakuwa inaonyesha, na size ya hiyo mbegu kama ni size 1 ama size 2, na itakuwa inaonyesha pia jina ya mwenye kuikuza hiyo mbegu na pamoja na siku iliyowekwa kwenye mifuko. Ili ujue kwamba mbegu iko tayari kwa kuotesha, unaangalia macho ya ile mbegu. Hiyo mbegu lazima itakuwa imebreak dormancy ama inaonyesha macho ya kuashiria kwamba sprouts zile zitatengeneza shina ziko ready. Ni bora kujua mbinu safi ya kuandaa ama kutunza mbegu kabla ya kutoka store na kuielekeza kule shambani ili ukapande. Hii mbegu, kumbuka, ukitoa kwa store ile ilikuwa na degree za chini sana, kiwango ya chini ambayo ni degrees siko na baridi sana, na hivyo basi utaitoa uipeleke kwa degrees ziko na joto ya juu. Kwa hivyo itakuwa na ile kitu tunaita shocking, ama zitakuwa ni kama zinaona kwamba zinaelekea kufa. Hivyo basi unafaa ukienda naso usiweke saindi ya siku 5 kabla ya kuotesha zile mbegu, kwa sababu ukiweka saindi zitaendelea kuwa zinaharibika, alafu mwishowe utakuwa hauna mbegu tena kwa sababu ya handling. Na ni bora mkulima ujue kwamba unapobeba ile mbegu kutoka mahali umeinunua, kama ni kwa store, kutumia lori ama tractor ama chochote kile, hiyo kitu isikuwe imebeba mandizi yanayoiva ama matunda yanayoiva. Na pale utakapoenda kuiweka kwa store yako, pia kusikuwe na mandizi kwenye hilo store ama matunda yanayoiva. Kwa sababu nini? Kwa sababu wakati matunda yanavyoiva, kuna ile kemikali huwa yanaachilia inaitwa ethylene, na hiyo ethylene huwa ina hatari katika dormancy ya viazi, huwa ina hatari katika kuzuia macho ya viazi ili yastoke.